mimi ndaka niende shule, nika resign kwa kazi ambayo nilikuwa nakula 25,000. Nikakuja nikakaa nikaambiwa utaenda tarehe 16 mwezi wa 6. Tarehe 16 kufika nikaambiwa utaenda mwezi wa 7. Enda ununue bag, ununue manguo mzuri kwa sababu wewe unaenda kukua kashia. Nilipata nini interview, nilikwalify ya kashia. Akaniambia enda ununue suit vizuri. Mimi nikaenda tena nikaomba dada yangu akanipea 20,000 nikanunua bag, masuit nini, nikiongoja niende Qatar. Na mkumbuke ng'ombe imeenda, hatuna ng'ombe ya kukamua na mama ni mzee. Mimi nikakuja nikaongoja. Nini World Cup ikapita tu kuenda. Kuenda kuuliza Judith akaniambia, Rais ameniambia utapeleka vijana waende Qatar alafu nani anipigie kura. Nikamwambia Judith nimepoteza kazi unaniambia mambo ya kura Kenya hii. Tumepoteza ng'ombe unaniambia Rais amesema nani atampigia kura. Si hata huko tutapiga watu wa diaspora si tutapiga kura. Akaniambia tulia utaenda. To make matters worse, Senator Jerarge. Wakati mimi nilikuwa petition wakati tulikuja County Assembly. Mimi wakati asubuhi nimeamka vizuri nikapikiwa simu na mtu akaniambia ukoje. Kwanza tulienda Cast TV. One week ndio tukuja hapa. So mimi nilienda nikaongea Cast TV nikasema hii story yote. Baadaye mtu akanipigia akaniambia okay naitwa so and so, ninatoka mahali inaitwa Chemno yetu huko, hata mimi nililipia watoto. So utaenda hii wewe ni petitioner, nikamwambia yeye mimi ni petitioner. Akaniambia asubuhi hiyo kabla sijakuja hapa nikiwa petitioner. Uko wapi? Nikamwambia niko tayari, niko nakuja naenda County Assembly. Akaniambia niko na gari yangu kuja mpaka mahali inaitwa Lemox huko, nikidani mheshimiwa Jerarge unajua. Mimi nikaenda asubuhi saa 2. Kufika mahali pale nikasimama, akaniambia simama kwa petrol station. Nikasimama gari ikafika. These people are first juice wakanikidnap. Mimi nikiwa victim. Wakanikidnap wakanipeleka mpaka Gabiet police station. As we speak now, niko kaa nayo. Hakuna mtu amenisaidia. Wakanileta mpaka Rivertex, wakaniambia you are under arrest. Nikamwambia kwa nini? Wakaniambia ulienda kuongea nini Cast TV about first juice. Watu walikuwa watatu kwa gari. Wakaniambia leta simu yako, toa audio yote yenye umerecord kwa WhatsApp group, mambo ambayo umeweka TikTok. Nikapelekwa mpaka Kapsabet. Kufika Kapsabet gate police station na wako niingiza police station. Wakasema ubi yako imebukiwa Kabiet. Nikakuja nikapigia Kimutai Gurui. Nika vile nilifikishwa Kabiet. Hao watu wakanishukisha, wakanishika niangalie mbele. Meletwa na number plate. Wakanipeleka mpaka reception. Nikaomba mtu simu, nikawapikia watu wenye walikuwa County Assembly. Niliwekwa pale kwa police station Kabiet mpaka 6 jioni. Na hakuna kesi nimeandikiwa mpaka nikapata afisa mwingine nikaambiwa, nikamuuliza nimeandikiwa kesi gani, akasema na kina nani ndio wamekuleta hapa. Those people wameniweka, wakadisappear. Mimi nikapaki pale, sina transport, communication, simu yangu hata kumbe walienda wakaaja reception na wakajiendea. Saa hizi niko na OB, niko na receipt natembea nayo. Nikarudi hapa Central Police Station nikareport. Kuripoti ninaambiwa enda muongee na Judith mambo yenu. Hata ukiangalia hiyo OP file niliandikiwa au kuandika kuandika, wanachokora tu file wanataka. So mimi nataka niulize. Leo hii tukiongea Senator Jerarge, mama yangu wako Tarbo hospitali. My brothers and sisters waliniambia uliusa ng'ombe ya mama, ukitaka kuwa mama, wacha akufe ndio ukule mwili. As we speak now, mimi napitia machungu. Nimepoteza kazi, ninakinapiwa. Judith, juzi nikampigia simu akaniambia kwanza wewe umeniharibia China TikTok, naenda kukuchukulia kesi. Tukiongea saa hizi victims, tumetoka juzi kesi ya victims wengine. Victims wako na kesi, tumechukuliwa pesa, tunaenda kuandikiwa kesi, tunaenda kutoka na maponi ya 30,000. Sasa tunalipa mtu anatustaki hata tunamtrenden. Sasa pesa yetu tena anatustaki. Na yeye akipeleka kesi anasikiziwa, tunapelekwa kotini. Na sisi tukienda kuandika tunaambiwa muende muongee na Judith. Shua li serikali yetu ya Kenya iko